Namna tukichana na kilio cha gavana Fatuma Achani kwingineko kwamba mbunge wa Manyatta Gitonga Ukunji anaunga mkono mswada wa shilingi moja kwa mtu mmoja maarufu one man one shilling ambao anasema utasaidia kuleta usawa kwenye maeneo bunge. Kulingana na Gitonga, haifai maeneo bunge yenye watu wengi kupata hazina sawa ya CDF na maeneo ambayo yana watu wachache. Mimi nimesema na nimeanza kutayarisha bill ya kuleta kitu naita one man one shilling. Kama Manyatta hakuna haja ya kujulikana tuko na land kiwango gani. Wata tujulikane sisi ni watu wangapi. Mimi napewa 151 million lakini hapa chini kuna mtu ako na ward 3 anapewa the same amount of money. Hiyo ni unfair, na kama kuna mahali tulichengwa kama watu wa Mount Kenya ni mahali ya kugawa rasilimali ya serikali. Haiwezi kuwa tunangangana sisi kufikisha hata at least mtu apate 3000 lakini kuna mtu analipia kila mtu hata inabaki anaitisha wengine huko nje kujeni niwasainie basari. Nilipatana na mbunge ambaye anatuma watoto ngambo na pesa ya basari.